weekendy, weekendy, weekendy. Yo, what's up, man? It's Biggie the OG up in the place. You already know what it is. We're a master Sunday school teacher. We're Jeshi la Wokovu na Manzelo. It's a big day for my G here. Yeah, man. G Truly Music is in the building, Manze Joe. Yeah, the only video shooting, Manze. Yeah, G Truly, Manze. So, guys, Manze. And then pale vo YouTube. Nataka farasi. Are you for real? Ndosi. Chicken in Hey guys, my name is Harry King and this is Chicken in Donkey City Vendi. Rada chafu. Double kicks. Rada chafu. Rada safi. Black Stallion. Weekend in a bay, weekend in a mdose. Kwa mishuga tulipenda na miwani. Saini diani tumedunga tumiwani. Stareni zanyani tukikula nazi. Wengi hawajui pesa huzikiwa kwani. Si bahati lakini weni wanani. You got the juice so bari atakosa chai. Dance on me mami, leo ni kupati. Besha dena shiona nikora wogati. Tuma fair basi tukazike hizo noti. Check your mail up, send some copy. OMG kumbe you not joking. Weekend in a bay, weekend in a mdosi. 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 Tukate. Tuwashe. Tukate. Tuwashe. Shorty juu ya short, douche to elite. Tukikatika 5.6, DJ akicheza hit. 7.8, kwa lopiko juu ya beat. 9.9, record of. Nisha record. Nisha record. Nisha record. Nisha record. Chicken in G-Truly, Duke City baby. Tukate. Hey babe, leo mi mdosi. Tuma fia basi tukazike hizo noti. Check your mail up, send some copy. OMG, kumbe you not joking. Weekend in a bay, weekend in a mdosi. Weekend in a bay, weekend in a mdosi. Weekend in a bay, weekend in a mdosi. Weekend in a bay. Oji, Oji. Hebu kuja waibike hapa. Karibu achilie chupa. Bwana. Unje amefanya nini? Karibu achilie chupa. Amemwaga nini? Don't worry. Amemwaga wine mwenyewe. Amemwaga. Amemwaga nini? Amemwaga. Wine mwenyewe. Mimi najua za. Amemwaga. Unje dage ikire. Tulipenda na miwani. Saini diani tumedunga tumiwani. Stareni zanyani tukikula nazi. Wengi hawajui pesa huzikiwa kwani. Si bahati lakini weni wanani. You got the juice so bari atakosa chai. Dance on me mami, leo ni kupati. Besha dena shiona nikora wogati. Niko mae, niko maji. Wapi gari, nataka farasi. Are you for real bebe, ni bebe basi. Acha kwanza tukatike tukiasi. Bebe, leo mi mdosi. Tuma fair basi tukazike hizo noti. Check your mail up, send some copy. OMG, kumbe you not joking. Weekend in a bay, weekend in a mdosi. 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 Tukate. Tuwashe. Tukate. Tuwashe. Sasa, tunaenda hivi. Kuna light. Angalia joo. Yes, you. Tukwame hapo, jituli, tunamwona vizuri. Mimi nilikuwa naona tutamaliza hiki tu mapema. Lakini vile tunaenda, naona tutakuwa watu bloody fucking. Confirmed. Teren. Acha nirudie.
Mimi nilikuwa naona tutamalize kwa hii kitu mapema. Mm-hmm. Lakini vile tunaenda, nasikia mpaka imesemekana ya kuisha. Tunaendelea kuwa tu bloody funny. Tunaendelea kudelay. Tukate. Who ni Angel? Angel. Angel be here. Please, asante Peter. Maji hapo, maji hapo ni. YouTube channel yako inaitwa? No. Angel B 45. Angel B 45. Umeni Yep. Olai. Yeah, I've subscribed to your YouTube channel, so... Okay, wambie YouTube channel yangu ni gani? So, YouTube channel yangu? Kujana maji! Yangu. Negote. Enjo! Yes, babe. Ukana mai hui? Ahadi, aka Zawadi. Mali Safi. Alafu tuko na CEO. Ati mama Mali Safi. Tuko na CEO. Wagwan. Ujamaa waga single, lakini nikisema hivyo ujamu. Woi, siko single. No. Usidanganywe. Ehe. I'm taken, packed and ready to be. Okay, I believe if you're taken. Yeah, man. Who took Very you? Much who taken. Who took you? Who took me? Yeah. Do I have to say who took yeah, me? Yeah, exactly. Usiposema that means uko na wengi. Kitu naingia ingeingia YouTube. Eh hey. Hey babe, kama unaniona ndio mimi wako. Mimi wako. Mnyenyekevu, muaminifu. Aya, so uliza hao watu mimi. Haina worry, haina worry. Uliza tena. Since this guy is my producer, he's my manager. He's the guy who Mazemi spend time na yeye sana. Wagwa. Najua demu yake anaitwa Magi, sawa? Wote Magi we. We. Ai mbona unaruka? Zingira zinga. Tafadhali kuja. Demu yake anaitwa Magi. Wewe Jacky. Oh. Wachana huyu mshindi. Oh, ni Jacky. You know me. Thank you. Tumekuwa tu tuna confirm. You're my boo. Sawa. Ndio kutoboa macho. Lenzi yako. Jacky. Jacky ni si mimi Jacky. Uzi Jacky. Umesikia? Umesikia Tolman? Kama hii kitu itaenda vai wa ujue ni Tolman. Zi. Tulikuwa tuna confirmation nini? The master himself. I'm going to go to the master. Mimi ni mgeni. Siji introduce. Ati mimi si mgeni. Siji introduce. Wewe si mgeni. You don't like it. Inje mtu anakuangalia mbele anasema unapanga na kujinga mwingi. Kalas. Ki usipost. Ina na YouTube direct. Classic. Huh? Right, meet young yangi. Enjo, trust you me. Enjo me got a producer. Haya, tuna concentrate na nani? Yeah man, this is Charlie David, your producer, Alpha Link Media Group, Doha, Qatar. Qatar. Where you get to post for like, where should you have a gift to Jacky? Jacky? Mimi, ukiona nimefukuzwa kwa studio. Uh-huh, upost hiyo. I'm done. See you, amesema. This is Jacky. Sasa, ona msanii wetu amelala. Lazima tuonyeshe. Msanii wetu amelala. Beat. Enjo una sauti mimi najua uko na sauti kubwa. Sauti kubwa na sauti tamu yani. Sauti. Hebu imba tusikie. Aje Tolman. By the way anaimba. Tolman. Serious. Labda ujele na kukula. Obvious. Ah dali roho yake. Oh this is me. No really. Anajichocha anaweza imba. Imba tu kujaji. Artist. Hakuna mtu anaweza toa kawili kwenye watu wanajua kila mtu waimba. Si ndio hiyo nipende nikupende nijenge ndio hiyo ndio inapali wa joy tipo kali wali hiyo juu hivi ndio bora wako wewe ndio kali action sawa tu ibe hiyo otomaga modelu waishuri otomaga modo anywe maradioni atendo mwaite moyo aniodo amo Onori alalira aiwa ni ora moti ajitruli aiwa la moti ajitruli na mwana siga komote moike moikaranie
waota kwere munya kamushie aye matiga omega dirange oi ameshie awe turago bungere truly Toki City baby o tukate o tukate o tukate Hey babe, leo mi mdosi Tumafia basi tukazike hizo noti Check your mail, I've sent some copy OMG, kumbe you not joking Weekend in a babe, weekend in a mdosi Weekend in a babe, weekend in a mdose Weekend in a babe, weekend in a mdosi Weekend in a babe, weekend in a mdose Kumi sugar tulipenda na miwani Saini diani tumedunga tumiwani Stareni za nyani tukikula nazi Wengi hawajui pesa huziki wakwani Si bahati lakini weni wanani You got the juice so bari atakosa chai Dance on me mami leo ni kupati Besha dena shiona nikora wogati Weni wanani Yeah, manze Joe, you can feel the vibe, manze. So, Weekend in Mdosi is out now. Just Palivo YouTube, G Truly Music, TikTok, G Truly Music, Palivo Mumform, Boomplay, Deezer, Shazam, alafu iTunes, Apple Music, G Truly Music, Audio Mac, all of that. Platform, kila mahali, you know? Let's listen. Roll with the G, support a G, manze. It's a fellow G manze Joe. Keep it cool manze. Big the OG up in the place. You already know what it is. Mwalimu wa Sunday school. Yeah. Jeshi la wokovu manze Joe. Full blast. Respect G man. Man, thank you bro. You already thank know you for coming through bro. Respect that man. You already know what it is. I know. Keep it real. The real G's manze. So yeah you. Man. Like yeah bad man. Shaki. Yeah, we keep it cool. Poof. Bado tuko juu ya beat. 9 and 10. Bana sina hata speech. Tuende. Bendera haina.